Wakulima wa nyanya Tanzania wanakabiliwa na tatizo la nzi weupe ambao hushambuliwa majani ya nyanya. Kutokana na tatizo hilo, wakulima hutumia gharama nyingi na muda katika kukabiliana na tatizo la nzi weupe kwenye nyanya. Katika video hii tutazungumzia swala la udhibiti husishi wa wadudu hawa wa nzi weupe katika zao la nyanya ambao unahusisha njia mbalimbali ambazo zinatumika kwa wakati mmoja katika kukabiliana na hilo tatizo. Je, utajuaje kuwa nyanya zako zimevamiwa na nzi weupe? Njia rahisi ni kutikisa majani ya mimea na kuchunguza wadudu watakaokuwa wanaruka kutoka kwenye mimea hiyo. Nzi weupe waliokomaa huwa na ukubwa wa milimita moja na mara nyingine wanakuwa na rangi nyeupe au njano na miili yao hufunikwa na chembe chembe nyeupe kama unga unaonata. Pia unatakiwa kuchunguza sehemu za chini za majani ya mimea ambayo sasa itakuwa imeanza kubadilika rangi na kuwa ya njano kutokana na wadudu wachanga walionata kwenye mimea hiyo. Alama nyingine, majani ya mimea itakuwa na madoadoa ambayo baadaye huungana kutengeneza makovu makubwa ya manjano. Ikiwa mmea utakuwa umeshambuliwa sana, basi mara nyingi majani yote hubadilika rangi na kubakiza sehemu chache tu, hasa matawi zikiwa na rangi ya kijani. Baadhi ya majani hukauka na kuwa na rangi ya kahawia na pengine kupukutika kabisa. Utando mweusi unaonata pia hujitokeza kwenye matawi na majani yake na hivyo kupunguza uwezo wa mmea kuzalisha chakula. Kwa mfano, ili tunda hili nzuri la mche ambao ulikuwa hujashambuliwa mapema ambayo inatusaidia mkulima kupata bei nzuri sokoni, ukifananisha na tunda kama hili kwa mfano ambalo hili aliuziki sokoni kutokana na madhara ya hawa nzi weupe. Ukingoja hadi mmea ushambuliwe na nzi weupe ndio uanze tiba ya IPM ambayo ni Integrated Pest Management kwa jina la kitaalamu, utakuwa umechelewa sana. Njia mojawapo inayopendekezwa katika kupambana na nzi weupe ni kulikinga shamba lako, na hii ni katika kuhakikisha kuwa eneo utakalotumia kuotesha nyanya linalimwa vizuri na kuondoa majani na magugu yote. Pia hakikisha kuwa eneo unaloandaa kwa ajili ya nyanya lisiwe karibu na mimea mingine ambayo inahifadhi nzi weupe. Nzi weupe hupenda kuishi kwenye biringani, maboga na mimea mingine yenye maua. Pia inashauriwa kuikinga mimea yako ya nyanya dhidi ya nzi weupe kwa kutumia neti. Na kwa hiyo mimea yako inastawi kwa hali ya kiwango cha juu kufananisha na kile kilimo cha nje ya net house. Kwa hiyo utaona mimea yetu haijashambuliwa na nzi weupe kabisa. Ikiwa nyanya zako ziko kwenye shamba la wazi, unaweza kutumia mitego mnato ya njano kwa kiwango cha mtego mmoja au miwili kwa kila eneo la mita 50 hadi 100 za mraba. Mitego mnato inaweza kupatikana kwenye maduka ya pembejeo. Kwa ngazi ya mkulima wa kawaida, hii mitego anaweza kununua ili karatasi la njano, akanunua gundi kutoka kwenye maduka ya kawaida, akapaka kwenye karatasi lake, anaiweka shambani kwake na anaitundika kwenye usawa wa mimea ilikofikia. Njia nyingine ya kusaidia kuzuia mashambulizi ya nzi weupe kwenye shamba la nyanya, tandaza majani makavu juu ya ardhi, na hii itazuia nzi weupe kutua juu ya mimea yako, na vile vile inasaidia kuhifadhi unyevu wa udongo, kuzuia uotaji wa magugu na kudumisha ukuaji bora wa mazao. Njia nyingine ni kupanda mazao yanayokuwa kwa haraka, ambayo mazao haya ni pamoja na mtama, mahindi au uwele. Mazao haya yanakuwa kwa haraka, unajua kwamba ni mazao yanayostahimili ukame, lakini yakipata mazingira mazuri yanakuwa kwa haraka. Ni vigumu kuadhibiti nzi weupe kwa kutumia dawa za wadudu. Madawa mengi yasiyo na madhara kwa binadamu huwa yanashindwa kuwaangamiza, isipokuwa tu yakipuliziwa moja kwa moja kwenye mdudu mwenyewe.
Unaponyunyiza dawa, hakikisha unatumia vifaa maalum vya kinga ili kuzuia kemikali isikuadhiri. Hivi ni pamoja na overalli, koti kubwa, glove, miwani maalum na viatu aina ya buti. Kuna miwani anavaa ili kukinga dawa isiingie kwenye macho, au hata miwani ya kawaida kama huna ile ya kinga ya macho. Kama huna glove, unaweza kutumia mifuko ya nailoni mikononi, anatumia kitu ambacho kitakinga pua ili asiweze kuvuta ile hewa ya dawa anayonyunyizia, ambayo anavaa hivi. Ili kuwaua nzi weupe, madawa makali zaidi yanahitajika, lakini haya pia huwa ni hatari kwa binadamu na mazingira. Isitoshe, kuna hatari pia ya kuwafanya wadudu wawe sugu. Kabla ya kuweka dawa kwenye mimea, ni vema ukaangalia muda unaoruhusiwa kuvuna baada ya kunyunyizia dawa. Sababu ukitumia yale matunda kwa ajili ya chakula, unapata madhara makubwa kwa sababu utakuwa unakula ile dawa ambayo imeingia kwenye mimea. Kwa maelezo zaidi kuhusu madhara ya dawa kwenye mavuno, wasiliana na taasisi za utafiti wa kilimo au wataalamu wa kilimo. Baada ya kutumia dawa za kuua wadudu, kwa hiyo ni vizuri zile chupa zikahifadhiwa sehemu maalum kwa ajili ya kukinga watoto, wanyama na hata kuingia kwenye vyanzo vya maji. Udhibiti shirikishi au IPM ni mbinu endelevu katika ustawi wa mazao ya kilimo na hasa mazao ya horticulture. Leo tulikuwa tunazungumzia udhibiti shirikishi au IPM katika zao la nyanya, katika kumdhibiti nzi mweupe, lakini mbinu hizi zinaweza zikatumika kudhibiti wadudu wengine waharibifu wa mazao mengine katika mazao ya mboga za horticulture au mazao mengine ya kilimo.